min akhta'il janaiz, katika makosa yanayofanyika ya jeneza, taghsilul mar'ati allati matat wa hiya haidhun wa rajulun wa huwa junubun idha mata ghuslaini. Kuna tabia ya watu, mwanamke akifa ana hedhi au mwanamume anakufa hana tohara na janaba, wanaosha mara mbili. Wanaosha mara ya kwanza kwa ajili ya kuondoa hedhi, mara ya pili faradhi hii dini ya kifaya. La abadan, vikikusanyika vyote osho ni lile moja tu, hakuna mara mbili. Na hili limethibiti. Al-Imam Ibn Qudama katika Mughni anasema innal haidha au al-haidh wal junubu idha mata, huyu junubu na haidhi wakifa, usluhuma kaghairihima minan nas, kuosho kwao ni kama watu wengine, hakuna masala ya kurudia mara mbili au mara tatu. Hayapo. Ibn Mundhir anasema hii ni ijma' ahlul amsar, wanakubaliana wanazuoni wote. Kwa hiyo kuosha ni mara moja tu, akipelekwa pale anaoshwa, ndio anatoharishwa, aswaliwe, apelekwe makaburini. Waminha, miongoni mwa nukta ambazo watu wengi wamekuwa wakihepa na wakijinyima thawabu ni swala zima la kuswalia. Ar-raghbatu an salati ala al-janazati wa takasul fi ittibaiha. Katika makosa makubwa ni watu kutokuswalia maiti na watu kutokufuata jeneza kwenda makaburini. Hili ni tatizo, limekuwa kubwa sana. Ndugu zangu, hatari inayokuja, tusije tukazikana kwa majina. Hii ni ibada. Unakuta mtu, watu wameleta, ni watu wao, ni watoto wake, ni watu gani, wanaleta maiti, wao wanabakia nje. Ni Waislamu salini, alafu natoka naye. Subhanallah, kwa nini tunajinyima thawabu? Kwa nini lile jambo ambalo ndio sababu hata ya kutoa taarifa fulani amefariki ni kwa ajili ya swala? Abi Huraira katika hadithi yasimulia, asema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehema na amani ziwe juu yake, man shahida aljanaza, atakayeshuhudia jeneza, fasalla alayha, akalisalia, falahu qirat, ana malipo ya qirat. Wa man shahidaha hatta tudfana falahu qiratan, atakayeshuhudia jeneza akasalia na baada ya kusalia mpaka akazika, ana qiratu mbili. Qalu ya Rasulullah wa mal qirataini? قال مثل الجبلين العظيمين اخرجه البخاري ومسلم. Mtume akaulizwa, ni zipi hizi? Hivi viradhi vilima viwili vikubwa ni vipi? Adhimain. Akasema ni mfano wa milima. Mwenye kuswali kisha akalifuata jeneza analipwa milima miwili ya thawabu. Mifano ya Uhudi, ule mlima Uhudi urefu wake unaujua ulivyo, mara mbili. Lakini leo hizi zinapotea hivi. Unakuta watu hawana kabisa, watu hawana